Mwali mama kuna mseni wakati vizuri naenda kumwambia mjomba. Basi nenda. Sawa mjomba. Nimlisha leo. Mjomba wangu nampenda sana mjomba. Natoka mimi ndiye anazaliwa mamake na huyu. Mamake na huyu alikuwa mfupi. Alikuwa anatusumbua wakati kwa mdogo. Kakikasirika mamake na huyu bwana kanaingia kwenye beseni. Kanajikunja tunaanza kumtafuta. Yuko wapi? Wewe Paulina? Uko wapi? Na mimba yake huyu nilimwambia atoe dada, angetoa mimba yake huyu leo mimi ningecheka na nani? Haya bwana. Wewe mjomba. Hapa atakuwa mbea huyu.